Just lift up your hand and say thank you, Jesus. Nyosha mkono wako mwambie Bwana Yesu asante. Every one of you who is here, just lift up your hand and say thank you, Jesus. Kila mmoja aliyeko mahali hapa nyoshe mkono wake juu aseme Yesu asante. Say again, thank you, Jesus. Sema asante Yesu. This far the Lord God has brought us. Paka hapa Baba Mungu ametuleta. And he deserves all the glory and honor. Yeye anastahili utukufu wote na heshima. I feel honored and privileged to be here today. Nami nasikia kuheshimiwa na kupewa fursa ya pekee leo. I want to go light to the word of the Lord. Nataka niende moja kwa moja katika neno la Mungu. I believe that the Holy Spirit of the Lord who is here today. Ninaamini Roho Mtakatifu Bwana aliyeko hapa leo. As Apostle said that it's a day that can transform your life. Na kama vile mtume alivyosema ni siku ambayo itabadilisha maisha yako. Amen. Amen. I want you to open with me from the book of Philippians chapter 3. Nataka ufungue kutoka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3. And we read from verses 8. Na tutasoma kutoka ule mstari wa 8. We can start from verse 7. Tunaweza tukaanza mstari wa 7. Then we go down up to verses 10. Na tutashuka hadi mstari ule wa 10. If you have your Bible, kama una Biblia yako, we can do honor to the word of the Lord. Tunaweza kuweka heshima katika neno la Bwana. And we start and we lead it. Tunaposoma. And I will ask, let's all of us stand up as we lead. Na ningekuomba usimame tunaposoma. And two, na jambo la pili, we are going to read all of us. Tunakwenda kusoma wote pamoja. Are you there in the book of Philippians chapter 3? Je, tayari uko katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3? Come on, if you are there say I am there. Kama umeshafika sema nimefika. If you are there say I am here. Kama umefika sema nimefika. Very good. Let's start leading all of us together in your own language very well. Verse 7, let's 1 2 3. Let's go. Tusome wote kwa pamoja katika lugha zetu 1 2 3. Tuendelee. To my profit I now consider loss for the sake of Christ. What is more, I consider everything a loss compared to the surpassing greatness of knowing Christ Jesus, my Lord, for whose sake I have lost all things. I consider them rubbish, that I may gain Christ and be found in him, not having a righteousness of my own that comes from the law, but that which is through faith in Christ, the righteousness that comes from God and by faith. I want to know Christ and the power of his resurrection and the fellowship of sharing in his sufferings, becoming like him in his death. Amen. Amen. Father, we thank you because of your word. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Bible says that the entrance of your word, Biblia inasema kwamba kuingia kwa neno lako, it brings light. Inaleta nuru. I pray that this evening, ninaomba maneno haya, that this word, neno hili, will bring light to someone's life. Litaleta nuru katika maisha ya mtu fulani. And wherever there is darkness, mahali popote palipo na giza, this great light, huu mwanga mkuu, will suppress darkness. Utameza giza. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Father, I pray. Baba, ninaomba. For the anointing to minister this word. Kwa upako wa kuhudumu neno hili. I also ask you, dear Holy Spirit. Ninakuomba Roho Mtakatifu mpendwa. Let you release the anointing in the ears of all the listeners in this house today. Achilia upako katika masikio ya wasikiaji wote hapa. That they may receive your word in gladness. Ili wapokee neno lako kwa furaha. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Somebody say amen. Moja aseme amen. Hallelujah. Hallelujah. I want to ask you, honorable people, to sit down. Nataka niwaheshimu na kuambia ya kwamba tafadhali mkae. Now, knowledge, sasa ufahamu, it's the power that you receive and it will take you where you belong. Ni ile nguvu ambayo unapokea na ikakupeleka mahali unapopaswa kuwa. Knowledge, maarifa, fixes you to your destiny.
inakupeleka kwenye hatma yako. If you know, kama unajua, if you know, kama unajua, that knowledge will help you to reach to your destiny. Hicho unachokijua kitakusaidia kwenda kwenye mustakabali wako. Each one of us has a destiny. Kila mmoja ana mustakabali wake. Each one of us has a destiny. Kila mmoja ana hatima yake. And if you are here and you know that, say yes, I have a destiny. Kama uko hapa na unasikia, sema ndio, nina hatima yangu. Come on, if you are hearing what I'm saying, say louder, thank you because I have a destiny. Sema kwa sauti, asante kwa sababu nina hatima. Each one of us, kila mmoja wetu, we have a destiny. Tunayo hatima. But we can never achieve and unleash to our destiny. Lakini hatuwezi kufika kwenye hatima yetu. Unless we have some knowledge within us. Paka hapo tutakapokuwa na maarifa ndani yetu. Jesus said, Yesu anasema, that you will know the truth. Kwamba utaifahamu kweli. And the truth will set you free. Na kweli hiyo itakuweka huru. Jesus knew. Yesu alijua. One of the key things to set someone free. Jambo moja muhimu la kumweka mtu huru. It is knowing. Ni kujua. It is only the truth that you know that can be able to set you free. Ni huo ukweli ujuao ndio unaokuweka huru. The truth may be there. Ukweli unaweza kuwepo. But if you don't know that truth. Kama ujui huo ukweli. It is as well as you don't have it. Ni kama vile huna. The truth that you know. Ukweli ujuao. Will set you free. Utakuweka huru. Prophet Hosea said like this. Nabi Hosea alisema hivi. Chapter 4 and verse 6. Sura ya 4 mstari wa 6. That my people perish. Watu wangu wanaangamia. Due to the lack of knowledge. Kwa kukosa maarifa. It is because they doesn't know. Kwa sababu hawajui. And I came to discover. Nami nikagundua. So many people perish not because of the devil. Watu wengi wanaangamia si kwa sababu ya shetani. But because they doesn't know. Bali ni kwa sababu hawajui. The moment you get to know. Mara wajuapo. You get the keys to reach to where you belong. Unapata funguo ya kukupeleka unapopaswa kuwa. You get the keys to get where you belong. Unapata funguo za kukupeleka kwa sababu. I say knowledge is power. Nasema maarifa ni nguvu. Come on, knowledge is power. Maarifa ni nguvu. Knowledge is power. Maarifa ni nguvu. Hallelujah. Hallelujah. When Daniel read from the book of Jeremiah. Danieli aliposoma kutoka kwenye kitabu cha Yeremia. That after 70 years. Kwamba baada ya miaka 70. These people need to have gone back where they belong. Hawa watu walipaswa kwenda kule wanakopaswa kuwa. Because it was written. Kwa sababu ilikuwa imeandikwa. In Jeremiah chapter 29. Katika Yeremia sura ya 29. From verses 10. Kuanzia mstari wa 10. It was well written. Ilikuwa imeandikwa vizuri. That after 70 years are over. Lakini miaka 70 imeshapita. I shall take you back to the place where you belong. Napaswa kuachukua muende mahali penu. And I shall fulfill my precious and gracious promises. Nami nitatimiza ahadi zangu za thamani kwenu. Hey, you shall call me and I shall answer. Nawe utaniita nami nitakuitikia. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. When Daniel read that from the Holy Scriptures. Danieli aliposoma kutoka katika maandiko matakatifu. And he saw that the people are still in Babylon. Na akaona watu bado wako Babeli. They are still in bondage. Bado wako kwenye vifungo. They are still in slavery. Bado wako kwenye utumwa. And there are people who have a promise. Na watu wana ahadi hawa. There are people who have a covenant. Ni watu wenye agano. Come on, he said enough. Akasema imetosha. And he went to God. Akaenda kwa Mungu. God, you said. Mungu ulisema. After 70 years. Baada ya miaka 70. When they are over. Ikisha. They need to go back to their land. Wanahitaji kurudi kwenye nchi yao. I have come to declare today. Nimekuja kutangaza leo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Somebody need to know something. Mtu anahitaji kujua kitu. Somebody need to know somebody. Mtu anahitaji kujua kitu. And after you have known. Baada ya kujua. You need to go back to where you belong. Unaenda mahali unapopaswa kwenda. I can attest you today. Nina oh, thank you, mommy. Oh, God bless you. Asante, mama. I can tell you today. Nimekuja kukwambia leo. Some of you in a position where you don't belong. Watu wengine mko mahali ambapo hampaswi kuwa. But
time allowed. Lakini kama muda umeruhusu. There is the time to turn you to your place. Kuna muda wa kukugeuza uende mahali pako. Oh, hallelujah. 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 That place where you shall call. Mahali utakapopaita. In the name of Jehovah God. Kwa jina la Yehova Mungu. And Jehovah God shall answer you. Naye atakuitikia. And the plans of God. Na mpango wa Mungu. That he has for your life. Ambayo anayo kwa ajili ya maisha yako. Will come to be completed. Utakuja kutimilika. I have come to declare. Nimekuja kutangaza. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. A woman who galeta shall come from where she is now. Kuna mwanamke atakutolewa kutoka pale alipo sasa. And you come to where you belong. Na utaletwa mahali unapopaswa kuwa. There is a family that you need to be taken from somewhere. Kuna familia inanyanyuliwa kutoka and pale. And be brought where it belongs. Na iletwa mahali inapopaswa kuwa. Mashoko yanda. There are some children that God is going to deliver. Kuna watoto wanaopaswa kuzaliwa. And they be fixed where they belong. Na waletwe mahali ambapo wanapaswa kuwa. Tell your neighbor it is the time. It is the time and it is now. Mwambie jirani yako ni wakati na ni sasa. Tell your neighbor it is now. Mwambie ni sasa. Say it is now. Sema ni sasa. Again, it is now. Sema ni sasa. It is now. Sema ni sasa. It is now. Sema ni sasa. Hallelujah. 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 Knowledge. Maarifa. This great man of God called Paul. Huyu mtu mkubwa wa Mungu aitwaye Paulo. You know, it amazes me how Paul says that I want to know him. While he had done so much for God. Ananishangaza Paulo anaposema ya kwamba anataka kumjua wakati amekwisha kufanya mambo mengi kwa ajili ya Mungu. Paul is an apostle who saw Eutychus dead, he breathed to him and then he came back to life. Paulo ndiye aliyemuona Eutiko amekufa, akampulizia pumzi, akahuishwa. Paul is a man who saw a cripple, and when he saw that he has faith, he said, come on, you stand up and walk in Jesus' name. Ni huyu Paulo, aliyeona kiwete, na akaona imani ndani yake, akamwambia, inuka. Hey, this is the man who says that I know of a man who ever went to that heaven and he was shown great things. Even some of them are not allowed to be shared here on earth. Huyu ni mtu ambaye anasema namjua mtu mmoja aliyechukuliwa mpaka mbingu ya tatu na akasikia maneno ambayo haijuzu mwanadamu kuyatamka. And yet in his heart and hunger, he says, I want to know Jesus. Na bado ndani ya moyo wake, kuna njaa ya kwamba nataka nimjue Yesu. I want to know him. Nataka nimjue. I want to know him. Nataka nimjue yeye. It's not enough. Haitoshi. To raise the dead. Kuyanyufufua wafu. It's not enough. Haitoshi. To raise the cripples. Kuwatembeza viwete. It's not enough. Haitoshi. Yema. I want to know him. Nataka kumjua yeye. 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 Church of Jesus, risen. Yesu aliyefufuka. Risen, Church of Jesus. Kanisa la Bwana. Kanisa la Bwana, sikiliza. Risen today. Sikiliza leo. What we need it is the knowledge. Tunachohitaji ni maarifa. We need to know. Tunahitaji kujua. We need to know. Tunahitaji kujua. More than many other things. Zaidi ya vitu vingine vyovyote. Oh, we need. It is the need number one for the church today that they need to know, not to know many other things, but to know Jesus who died and resurrected from the dead. And today he is seated at the high place at the right hand of God. Hili ndilo hitaji pekee la kanisa. Kanisa linahitaji nini? Linahitaji kujua na kujua nini? Kumjua Yesu. Yesu aliye wapi? Aliyeketi mkono wa kuume wa Mungu. Oh yes! Oh, yeah. Hallelujah! Hallelujah! I want to know him. Nataka nimjue yeye. Oh, I want to know him. Nataka nimjue yeye. I want to know.
Nataka nimjue yeye. You may know a lot of biology. Unaweza kujua biology sana. You may know a lot of physics. Unaweza kujua majumbe nyingi. Physics. Sasa unaweza kujua physics sana. Physics. Yes. Yes, physics. You may have a lot of knowledge concerning where President Kikwete came from. Who are his own great friends? Unaweza kujua wapi Kikwete ametokea na marafiki zake wakubwa ni akina nani? You may know a lot of knowledge, my brothers and my sisters. Unaweza kujua ukajua mambo mengi dada na ndugu. But this knowledge, lakini ujuzi huu, it is important for your life. Ujuzi huu ni muhimu kwa maisha yako. This knowledge, ujuzi huu, yes, what you need. Ndio unaohitaji. That you know Jesus. Kwamba unamjua Yesu. That you know Jesus. Kwamba unamjua Yesu. That you know Jesus. Kwamba unamjua Yesu. The Bible says, ayayaya. Biblia inasema, that let him who boast, yeye ajivunae. Let anyone who boasts, yeye aringae, boast because he knows God. Ajivune kwa kuwa anamjua Bwana. Ayayaya, brother. Yeah. If you want to boast, kama unataka kujivuna, let you boast because you know Jehovah. Jivune kwa sababu unamjua Yehova. Hallelujah. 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 I want to know. Nataka nijue. I want to know him. Nataka nimjue yeye. I want to know him. Nataka nimjue yeye. You know why? Unajua kwa nini? Because all the powers and authority has been given to him. And I need power. I need authority. I need to know him, my brother. Sababu ni hii ya kwamba mamlaka yote mbinguni na duniani amepewa yeye. Na kwa sababu hiyo nataka nimjue. John chapter 17 and verses 3. Yohana 17 mstari wa 3. As Jesus was winding up his ministry on earth. Wakati Yesu anamalizia huduma yake duniani. The Bible says. Biblia inasema. That he told the Father. Alimwambia anaongea na babake. That, and this is life eternal. Na huu ndio uzima wa milele. Rudia tena brother. Na huu ndio uzima wa milele. That you may know God as the only true God and Jesus Christ whom you sent. Ya kwamba wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Yes. Dio. Life eternal. Uzima wa milele. Jesus said. Yesu anasema. It is the knowledge of God and Jesus. Ni ujuzi wa Mungu na Yesu. It's a, no, not ujuzi. Use another one. Maarifa. Kufahamu. Another. Yes, I need it. I like that one. I like that one. Okay. Uzima wa milele ni kumfahamu Mungu na Yesu. It's there in your Bible. Pale una. It is there in your Bible. Iko ndani ya Biblia yako. Life eternal. Uzima wa milele. It's Jesus who is saying, this is life eternal. Anasema uzima milele. That they may know you, Father. Kwamba wakujue wewe baba. And they also need to know me. Na pia wanahitaji kunijua mimi. The Christ you sent. Kristo uliyemtuma. Hallelujah. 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 The knowledge of Jesus. Ufahamu wa Yesu. Unlocks the potential that has been hidden in your life. Unafungua ile nguvu iliyofichwa ndani ya maisha yako. Now listen, brothers and sisters. Sikilizeni dada na ndugu. The church of Jesus in these last days. Kanisa la Kristo katika siku hizi za mwisho. All of it is not only here. Kila mahali sio hapa tu. It is in great danger. Iko kwenye hatari kubwa. Because of lack of knowledge. Kwa sababu ya kukosa maarifa ufahamu. And this has costed the body of Christ to suffer shame and disgrace because of lack of knowledge. Na imegharimu sana kanisa la Kristo, mwili wa Kristo, pite katika aibu, pite katika mashutumu kwa sababu limekosa maarifa ufahamu. But brothers and sisters, let's seek to know him.
Dada na ndugu, tutafute kumjua yeye. Let's determine, let's make a choice. This is a choice, it is a decision. I shall know him. Just as Paul said, I want to know him. I want to know him. It is a personal choice. It is a deliberate decision that you make that you may know Jesus. Ni uamuzi, ni uchaguzi, tena uchaguzi wa kibinafsi kabisa, kama Paulo asemavyo, nataka nimjue yeye. Ni yeye binafsi, na kwa hiyo ni wewe binafsi uchague kwa makusudi kabisa. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Whether your circumstances are against you, hata kama mazingira yako yako kinyume chako, let you desire to know Jehovah. Tamani kumjua Jehovah. Even if your parent doesn't want. Hata kama wazazi wako hawataki. Even if your nation does not want it. Hata kama taifa lako halitaki. Come on, you can decide. Lakini bado unaweza kuamua. I want to know Jesus. Nataka nimjue Yesu. I want to know Jesus. Nataka nimjue Yesu. Knowledge. Ujuzi. Knowledge. Ufahamu. Knowledge. Ufahamu. Keeps you ahead of your enemies. Unakuweka mbele ya maadui zako. There is a story in the scriptures. Kuna habari katika maandiko. The Bible says, Biblia inasema, that there was war between Israel and Aramians. Kulikuwa na vita kati ya Waisraeli na Washami. And the Bible says, na Biblia inasema, every time they organized to attack the children of